Kinababa Skofu, Kwafora, Tonemikaribisha,
Kwenu kwetu, kwetu kwenu. Ujio wenu inakuwa alama ya mapendo makubwa kisha konfinma. Tunawaza kama sisi njo paroisi ya kwanza ile muna visite. Inatupatia nguvu na kukamilisha imani yetu. Tunemiomba kwa njia ya ibada hii takatifu ya misa, tupate kuungana na Mungu, tupate kupendana, kuishi katika umoja. Kwa furaha kubwa sisi wote tumpokelee Baba Askofu kwa vigelegele. Asante ya mapokezi yenu. Furaha. Na wakumbusha tu wale hawajui. Tengeneza mapokezi kwa misa kuna kitabu cha Juma 2 au mwezi mmoja. Leo ni siku ya Mungu ya pili ya majilio. Majilio maana yake tunakumbuka kuja kwake Kristo. Mara ya kwanza wakati alifika hapa duniani. Sio wakati alizaliwa, kufa, msalabani kwa kutukomboa. Hapa tuko naongojea ujio wa pili. Ujio wa kwanza utatusaidia kuishi, kutayarisha vizuri ujio wa pili. Juma la leo itawakumbusha kama Mungu ni Mungu mapendo, Mungu huruma. Anaongojea wote wenye dhambi wamrudie kwake. Tena kufuatana na injili ya leo itawakumbusha mapashwa yetu ya Ukristo. Na maana kuwa Mkristiani maana yake ni juu ya nini? Wanatukasema tuko ba Kristo ba Katoliki Orthodoksi, Bwana Yesu yeye alikuwa Kristo. Kisha tena tujue kwa ubatizo wetu tujipata, tunapaswa kujifunza kujiachilia kuongozwa na Roho Mtakatifu. Pasipo Roho Mtakatifu hatutapata ile tunaongojea. Juma, tuwe kima na akili ndipaje ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu atusaidie tena ile kipaji tulipata siku ya ubatizo na uzamitisho, tuitumie ili tujitayarishe vizuri kwa kumpokea Mungu anakuja. Anakuja leo, anakuja ile siku ya mwisho tutakapo kubeba kila mmoja wetu. Awe tayari. Tuko mna tayari. Tuungane na dhambi zetu ili tuweze kushirikiana na ibada hii takatifu kwa furaha. Thank you.
amani fura. Sasa tunafika wakati wa kumsifu Mungu. Umbe sisi wote tukiungana na waimbaji tutamsifu Mungu kwa wimbo. Thank you.
Tukimwendea mwana wako kwa raka. Utufanizie tusizuiwe kwa shughuli za duniani. Lakini tukipewa hekima ya mbinguni, tupate kushirikiana naye. Anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu, milele na milele. Amani, furaha. Sasa tunafika wakati wa kutangaza neno la Mungu. Somo la kwanza, tutayarishe njia ya Bwana mshindaji, ni somo katika kitabu cha nabii Isaya sura ya 40 mstari wa kwanza mpaka wa 5, tena wa 9 mpaka wa 11. Kwa moyo wa ibada tuteke sikio kwa kusikiliza somo hii. Watulizeni, watulizeni watu wa taifa langu, asema Mungu wenu. Semeni na moyo wa Yerusalemu, utangazieni ya kwamba utumwa wake umekwisha, zambi yake imeondolewa. Maana mkono wa Bwana amepokea adhabu kuwili kwa maovu yake yote. Sauti inalia, tengenezeni jangwani njia ya Bwana, nyosheni nyikani barabara kwa Mungu wetu. Kila bonde lifukiwe, kila mlima na kilima kishushwe. Njia zenye kupotoka zinyoshwe, na njia zenye mashimo zisawanishwe. Na utukufu wa Bwana utafunuliwa, na watu wote watauona mara, maana kinywa cha Bwana kimenena haya. Panda juu ya mlima mrefu, ewe unayepasha Sioni habari njema. Paliza sauti kwa nguvu, ewe unayepasha Yerusalemu habari njema. Paliza sauti usiogope, uiambie miji ya Yuda, Mungu wenu yupo hapa. Yupo hapa Bwana Mungu, anakuja kwa uwezo, na mkono wake unatawala. Tuzo ya ushindi wake linamsindikiza, mateka yake yanamtangulia. Kama mchungaji anachunga kundi lake, mkono wake unakusanya wana kondoo. Anawachukua kifuani mwake, anawaongoza kondoo wenye kunyonyesha. Ndilo neno la Bwana. Thank you.
wa dunia. Ni somo katika barua ya pili ya mtakatifu Petro mtume, sura ya tatu, mstari wa mnane mpaka wa kumi na ine. Kwa moyo wa ibada tuteke sikio tena kwa kusikiliza somo hii. Wapenzi wangu, msilisahau neno hili moja, ya kwamba mbele ya Bwana siku moja ni kama miaka elfu, na miaka elfu ni kama siku moja. Bwana akawii kutimiza ahadi yake, lakini anawatendea nini kwa uvumilivu? Maana apendi wengine wapotee, bali wote wapate kuongoka moyoni. Nayo siku hiyo ya Bwana itakuja kama mwizi, hapo mbingu zitatoweka kwa mshindo mkuu, viumbe vya asili vitateketezwa kwa moto, na dunia pamoja na kazi zilizomo itahukumiwa. Kwa kuwa vitu hivi vyote vitapotea namna hiyo, je, ninyi mnapaswa kuwa na mwendo gani katika utakatifu na ibada kwa Mungu, mkingoja na kuharakisha ujio wa siku ile ya Mungu, mbingu zitakapoteketezwa kwa moto na viumbe vya asili vitakapounguzwa na kuyeyuka? Lakini tunangoja mbingu mpya na dunia mpya, kama tulivyoahidiwa na Mungu, na umo utakaa unyofu. Ndiyo maana, wapenzi wangu, mkingoja hayo, mjikaze kupatikana katika amani mbele ya Mungu, mkila bila taka na bila kosa. Ndilo neno la Bwana. Somo la tatu ama injili. Kuhubiri kwake Yohane Mbatizaji ni sehemu ya injili ya Bwana wetu Yesu Kristo ilivyoandikwa na mtakatifu Marko, sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa mnane. Kwa heshima tunalikwa sisi wote kusimama mbele ya kusikiliza sehemu ya injili hii, tupate kushangilia kwa wimbo wa Aleluya. Thank you.
Bwana wetu Yesu Kristu ilivyoandikwa na Marko. Mwanzo wa habari njema ya Yesu Kristo mwana wa Mungu. Kama ilivyoandikwa katika kitabu cha nabii Yesaya. Tazama, namtuma mjumbe wangu mbele yako aitengeneze njia yako. Sauti ya mtu mwenye kulia jangwani. Tengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Yohane Mbatizaji alitokea jangwani, akatangaza ubatizo wa kuongoka moyoni kwa maondoleo ya zambi. Wenyeji wote wa Yudea na wakaaji wote wa Yerusalemu wakatoka kumwendea, wakabatizwa naye katika mto wa Yordani wakiungama zambi zao. Yohane alikuwa amevaa vazi la manyoya ya kia na mshipi wa ngozi kiunoni, akala mapanzi na asali ya porini. Alikuwa anatangaza kwamba anakuja nyuma yangu aliye na nguvu kuliko mimi. Sistahili kuinama mbele yake, nimfungulie ukanda wa viatu vyake. Mimi nimewabatiza ninyi kwa maji, lakini yeye atawabatiza ninyi kwa Roho Mtakatifu. Msifu Yesu Kristu milele, amina. Msifu Yesu Kristu milele, amina. Basi natuma kwenu kwa sababu Mungu anashughulika
wache upesi mwendo wao mbaya. Katika somo la kwanza ya leo, Nabii Isaya alipowatangazia wana wa Israeli neno la Mungu, anatufundisha nasi leo akituambia hivi: tengenezeni jangwani njia ya Bwana, nyosheni barabara kwa Mungu wetu. Kila bonde lifukiwe, kila mlima na kilima kishushwe, njia yenye kupotoka zinyoshwe, njia zenye mashimo zisawanishwe. Maana yake Mungu anamwomba kila mmoja wetu leo, kwa sababu ya vilema vyake inavyomsukuma kutenda dhambi maishani mwake, vile vilema viondoshwe upesi kwa msaada wa neema ya Mungu mwenyewe pekee yetu atuwezekie. Mfano wa bonde maishani mwetu, maana bonde ni fasi hakuna udongo, shimo, ni ukosefu wa imani, ukosefu wa matumaini, ukosefu wa mapendo, ukosefu wa huruma. Njia yenye kupotoka, njia nyoka nyoka, ni maisha yenye pia nyoka nyoka, haina sawa. Njia yenye kupotoka ni ukosefu wa ukweli, mtu wa uongo ana sawa nyoka. Ukosefu wa uwaki justice, ukosefu wa unyenyekevu. Kilima kinapashwa kusawanishwa, kilima ibulongo yafaa kutosha, mwanga lifacha kiboshimu, kwa sababu kuna udongo wa kutokundo. Tutaacha nini inayotusukuma kutenda dhambi katika maisha yetu ya Kikristo leo? Tutaacha maisha yetu, kwa mfano, kiburi, uongo, mashimango, songi songi, ulevi, wivi, usharati, uchoyo. Wacha mabaya yoyote, njoo kumrudilia Mungu wetu apate kuturumia makosa yetu. Njoo mafundisho mu kitabu cha Nabii Isaya kipindi cha 55. Anamutufundisha mtu mubaya aache njia yake, naye muovu aache mawazo yake. Mtu mbaya na muovu wamrudilie Bwana atakayemhurumia, juu Mungu wetu anasamee kwa wingi. Mungu Mwenyezi katika uwezo wake wa huruma yake kubwa anawavumilia watu wenye dhambi ili wapate kuongoka moyoni mwao, lakini mwisho wa yote wale wanakataa kutubu dhambi zao, kuacha dhambi zao, wajue kama wataokoka siku ya mwisho. Tujue tena kama pasipo kuchoka, Mungu anamwambia pia kila mmoja wetu leo. Hii anatuambia katika Zaburi 19:9. Eli yenu mkisikia leo sauti ya Mungu, eli yenu kama mnasikia mafundisho na waletea kumtumishi wangu, msifanye migumu mioyo yenu kama kule Meriba, kama mule jangwani siku ya Masa, waliponijaribu baba zenu, waliponipima ijapokuwa walikwisha ona maajabu yangu mengi. Mafundisho haya yanatukumbusha yale ya Yohane Mbatizaji katika Injili ya Mungu. Huyo alipoona makundi ya watu waliofika karibu naye ili wasikilize mahubiri yake na wabatizwe naye, aliwaambia hivi: enyi wazao wa nyoka, ni nani aliyewaonyesha njia ya kukimbia hasira inayokuja? Toeni matunda yanayoonyesha kama mmeongoka kweli moyo mwenu. Nami ninakuja kuambia sawa Yohane Mbatizaji, ndugu zangu, mujikaze nanyi kutoa matunda mazuri katika matendo yenu yanayoonyesha leo kama mmeongoka kweli moyoni mwenu. Tutatoa matunda yanayoonyesha kama tumeongoka kweli moyoni mwetu. Namna gani? Yohane Mbatizaji anatuambia sema, aliye na kanzu mbili amupe yule asiye nayo, aliye na vyakula afanye vile vile. Kufuatana na akili yetu ya ukosefu wa mapendo, ukosefu wa huruma,
ukosefu wa imani, mtu aliyekuwa na nguo mbili alikuwa na shemizi mbili au pantalon mbili aweze je kumgawia mwingine? Maana yake mtu huyu anapobaki na nguo moja tu hawezi tena kufua nguo yake, kwa sababu ana tena na nguo ya kubadilisha. Je, tuko na fikiri mimi nampatia ule sajida pale nini kama atakufuli? Lakini Yohana anasema ule kuna mbili hamkabili mwingine, na kusema ule kuna kumi. Sasa nisha kusema maana yake mtu huyu anapobaki na nguo moja hawezi tena kufua nguo zake, kwa sababu ana tena na nguo ya kubadilisha. Kwa nini basi Yohana anatuambia mambo ya namna hii? Ni kwa kutufundisha tu kama wache choyo yetu, tuwe watu wa imani, tuwe watu wa mapendo, tuwe watu wa huruma. Mapendo na huruma vinaenda pamoja. Kama kuna huruma, unapasha kupenda. Kama unapenda, unapasha kuhuruma. Ni huruma ndio inatusukuma, atakusaidia mtu fulani ukimwona katika hali yako nayo, hauwezi kubakia na franga mfuko pasipo kusaidia. Tuko na huruma, tuko na mapendo. Mbele ya kumgawia mtu maskini kikwembe kimoja, mfano la leo, mimi mwenyewe napasha kuwa na vikwembe ngapi? Vitatu, vitano, kumi au ngapi? Mbele ya kumgawia mtu, unamwona wale shemizi kupasuka, wapo mkagulia ile shemizi hapo, unapasha kuwa na mashemizi ngapi? Tano, sita, kumi. Namna moja na chakula. Mtu anafika na kongola kwa mlango anashikia njala. Au bavuasa kwa zima malalu anashikia njala kwa kulomba bunga. Bila kumkabilia bunga, basi wewe pia chakula. Yafaka na mifuko au nipaka shule niko na tumkabekeche nimkabilie. Basi nikusema tu tuache uchoyo wetu. Je, ni tunaweza? Nini mpatie hizo tutakula nini? Mungu atakufanyia maajabu. Pari d'expérience personnelle. Paka tu veux que tu aies un peu de temps, tu n'as pas de temps, tu n'as pas de temps, tu n'as plus que le temps. Tu n'as pas de temps. Tu n'as pas d'expérience. Tu n'as pas de temps. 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 Ufate mfano wa Zakeo, alikuwa mtoza kodi pia. Alipoongoka moyoni, alimwambia Bwana Yesu, "Ee Bwana, nawapa maskini nusu ya mali yangu. Na kama nimemnyang'anya mtu kitu bila haki, maana kama mimi namwibia, namrudishia mara nne." Hapa nakumbuka kubatu, hawezi kuiba makuta kazi au fasi gani. Kisha ni makuta anakuwa kumpatia Mungu matoleo. Juu ya kumkamme, na wazi sima mbo mili hiba, animarikie mbrado kutolea hii. No. Maungamo ya wizi, inaishaka paka mwana rudisha. Awezi kumungamo liba dimi dola, unaungamo sima zami inaishaka. No, kurudisha. Watoto wa sabi liba nyama, tarudisha che. Nisha kulea hiba. Wakuiba vitoyo. Kube hiba shwa kumachomo mikono, juu haache kuhiba mbiungu. Kama leo nakumbuka juu ya mafundisho ushakuwa mkubwa kwa kutumika. Fanya surprise. Ile manyama alikuwa naiba na babito yoko na sobola mchungu. Fanya surprise mnowele mpaka. Baba hapa wapatia kikato. Ile mwizi yako ya kuiba manyama mchungu. Wapeleke mkubu. Mama mina kujia 2 kilo ya nyama. Bro yako jote mwana sedi ile manyama niko naiba. Baba sofa. Au nafika na kambuzi yako na maletea. Juu ya hivile ulikuwa naiba mchungu. Kila mwe ya mgali. Zambi ya kuiba, paka kurudishi. Jio na manisi. Biba dini dola, nukua kungaba tuwa sima. Kama ni kwangu, nukua kungaba sima. Wenda rudisha mahukona. Zambi ya kuiba, paka unayurudishi. Ata nukua kubleta matoleo hukua. Ya kuiba. Yone mbatizaji anataka kutufundisha kama. Kumbuka moyoni ni kuacha mwendo wetu mbaya. Usio mbatana na wito wetu wa Kikristo. Wa wana wa Mungu. Tusisahau kama tuligeuka kuwa wana wa Mungu siku ya ubatizo wetu. Ndio maana nawakumbusha tena mafundisho ya pili, ubatizo
unatufanya kuwa wana wa Mungu safi vile Bwana Yesu ni mwana wa Mungu. Tunamwita Kristo na sisi tunakuwa wa Kristo. Wengine katika injili ya leo iliyoandikwa na Marko, Yohane Mbatizaji anawaambia waliofika kubatizwa naye asema, mimi ninawabatiza nyinyi kwa maji, lakini yeye Yesu atawabatiza nyinyi kwa Roho Mtakatifu. Kwa mstari wa mwisho wa injili ndio frazi. Katika kitabu cha Matendo, Paulo akawauliza wafasi wengine waliokuwa Efeso, asema, je, mmempokea Roho Mtakatifu wakati mlipogeuka kuwa waamini? Nao wakamjibu kama hawajasikia hata kama huko Roho Mtakatifu. Hakuna mtu atakayekuambia mambo hayo. Akawauliza, basi mmebatizwa kwa ubatizo gani? Wakamjibu Mtume Paulo kama wamebatizwa tu kwa ubatizo wa Yohane Mbatizaji. Ubatizo wa Yohane ni wa kutubu moyoni sana. Lakini ule wa Yesu naondoa dhambi zote tuliotenda mbele ya ubatizo wetu. Ndio maana tawa protesa na tusemaka bebe normalement hajafanya dhambi. Iko na maana si tu kama mtu amekisha kwa. Na waza uzabitisho ni kukonfirme bile bazazi yetu baliomba niko bebe nishi. Sasa ninaweza kukikatala. Wala unakuwa mtu mkubwa mwenyewe unaitikia ubatizo wako. Ndio maana kila mwaka veye ya Noel tunakutidia maagano yetu ya ubatizo. Ndio responsable. Ubatizo wa Yohane ni wakutubu tu moyoni, lakini ule wa Yesu unaondoa dhambi zote tuliotenda mbele ya ubatizo wetu. Aliyebatizwa kwa jina la Yesu Kristo anapokea pia zawadi ya Roho Mtakatifu na vipaji vyake sababu na kwa. Bwana Yesu anapomfundisha Nikodemu juu ya ubatizo katika injili ya Yohana, anatufundisha pia sisi leo. Alimfundisha, alimfundisha kama mtu asipozaliwa tena kwa maji na Roho hawezi kuingia katika ufalme wa Mungu. Kilichozaliwa na binadamu ni binadamu, na kilichozaliwa na Roho ni Roho. Ubatizo tunazaliwa kiroho mara ya ndio maana kwa njia ya ubatizo wetu tunageuka kuwa wa Kristo. Maana yake wana wa Mungu sawa vile Yesu ni mwana wa Mungu. Mtu aliyebatizwa kwa jina la Yesu anageuka naye kuwa Mkristo, mwana wa Mungu mbele ya jirani zake, na atajikaza kufuata mifano ya Kristo. Ndio anakuwa Kristo mwingine. Tunasoma katika kitabu cha Matendo, nyinyi mmejua jambo lililotendeka katika nchi yote ya Wayahudi, likianza katika Galilea, kisha ubatizo uliotangazwa na Yohani Mbatizaji. Yesu Mnazareti alipakwa na Mungu Baba Roho Mtakatifu na nguvu, hivi akazunguka popote akitenda mema tu. Mkristo mtu anatenda mema tu, kuacha mabaya. Pati mfano wa Kristo. Ndugu zangu, tujui kama tukiambatana kweli na Mungu wetu katika imani ya Kikristo, tunaweza kuona na macho ya Kristo mateso mengi ya jirani zetu. Hatuwezi kutambua maskini jirani kama tumwangalie na macho ya Kristo, na kama tutambui hatuoni sura ya Kristo tunapomwangalia ule maskini fulani. Kama tuongozwe na Roho Mtakatifu, hatuwezi kutambua, hatuwezi kufungua mgonjwa au maskini fulani pembeni yetu anayeteseka vibaya. Hatumwone, tunapita tu. Kama tunaangalia vitu vyote na macho ya imani, maana yake macho ya Kristo, hivyo tunaweza kutenda makuu kufuatana na imani yetu kubwa. Roho Mtakatifu anatusaidia tumtendee kila moja mambo mema. Mkristo anapaswa kupenda mambo mema. Yale yote yatatimizwa kama tunaongozwa tu na Roho Mtakatifu maisha. Ndio mafundisho ya leo. Tutaishi mapasho yetu ya Kikristo kama tunaongozwa tu na Roho Mtakatifu. Tujiachilie kuongozwa na Roho Mtakatifu, tujie mpokee. Sika ubatizo na uzabiti. Zawadi kubwa Mungu aliyotutolea ndio wito wa kuzaliwa kwanza hapa duniani kimwili. Mtoto wa fulani. Nampigia Mungu asante kwa ile ananiweka hapa duniani. Tulipozaliwa hapa duniani, Mungu anatupatia uzima,
akidumba kwa mfano wake. Lakini anataka pia kutufanya tuwe watoto wake kwa njia ya ubatizo. Tukizaliwa mara ya pili kwa maji na kwa Roho Mtakatifu. Wengi kati yetu tumekwisha kuitikia zawadi hiyo ya kuwa wana wa Mungu kwa njia ya ubatizo wetu. Na kila mwaka tunarenuvele magano yetu ya ubatizo. Mveyeno yupa. Mungu anatualika sasa tuishi katika urafiki naye. Wakati huo majilio tunaitwa kusali sana. Mungu apate kutenda makuu ndani mwetu. Njia moja kusungumuza na Mungu, kusumulia na Mungu wetu kila siku na kila saa ni katika sala. Sala ya upekee. Sisi wote tunajua kama tukitaka urafiki wetu na mtu fulani uendelee vizuri, inasa kukolesha urafiki. Na kukolesha urafiki na ile mpombe mnaangalia sababu ya kukolesha urafiki ni pombe gani? Bo, utajambia kisha basi. Kukolesha urafiki wetu ni mpaka kusumuza na Mungu katika sala. Tunaitwa kusimulia mara nyingi na rafiki yetu ule. Kama siongee siku nyingi na rafiki yangu, polepole urafiki kati yetu utapunguka mpaka pole urafiki utakufa. Na shie na Mungu ni vile kama tukusumuze na Mungu katika sala, tutamsahau. Mungu hawezi kutusahau, sisi tutamsahau. Ndio sababu tunaitwa kusali pamoja pasipo kuchoka. Tupate kutambua, tupate kuona na kufuata siku zote mapenzi yake Mungu. Huyu anataka uzima wake ujae ndani mwetu na urafiki wake nasi usiti kuwa urafiki kwa kweli, hakuna kwa gongo. Wanyoka nyoka. Leo huko akukesha kuna. Wengine kati yetu wanazoea kutangatanga bali kuwayowaya katika hali ya zani mbali na Mungu. Muda mrefu, siku mingi ya maisha yao, miaka. Tunapoteza urafiki wetu na Mungu, tunapotenda zambi kubwa. Leo kuna watu hawahangaiki hata kidogo kwa kuongoka moyoni, lakini kumrudia Mungu. Wakimwomba Mungu huruma juu ya zambi zao mingi na kumwomba huruma ndani ya sakramenti ya kitubio maunga. Ili wakati ya kufaa ajibiwe. Na kwa rehema ni wakati wa kufaa kumrudia Mungu. Kama Mungu anataka kutuita leo, tupate kumwendea kwake kuacha dunia, inaika nataka leo mimi nikufa. Niko tayari. Kama Mungu anataka kutuita leo, tupate kumwendea kwake na kuacha dunia hii. Je, kila mmoja wetu yuko tayari kwa kumwendea Bwana? Kila mmoja ajiulize, ni examen de conscience. Katika somo la pili mlisikia ya Mtume Petro anatuambia kama Mungu anataka wokovu wa watu. Mungu anataka watu wote waokoke. Mbinguni kuko fwashi. Tumsikilize basi Mtume Petro apate kutuonya mengi. Bwana hakawii kutimiza ahadi. Ahadi maana maagano yake. Kama wengine wanavyomzania huwa anakawia. Mungu yeye anakukawia. Lakini anawatendea nyinyi kwa uvumilivu. Mungu ni mvumilivu, anaongojea. Maana apendi wengine wapotee wende katika motoni wa milele, hapana. Lakini anataka watu wote wapate kuongoka moyoni, kuacha dhambi. Hapa naweza kufanya parathesi. Tunawazia hata sasa tunajishifu sasa tuchukua na nyoni mweupe, tusame na bakia na kwa miaka 80. Joy so. Mungu anaongolea mbele uongoke moyoni. Mungu anakuhurumia sana. Oba kuivya. Mungu anakuongolea mbele uongoke moyoni. Je, kila mmoja wetu katika nisha ndio maana ya temi yetu ya mwaka huu. Uwe tayari kwa kumpokea Mungu wako. Ujitayarishe kwa kumpokea Mungu wako. Eko na kuja. Mungu aliko na kuja katika ule fulani maskini anakuwa kukulomba. Mungu yuko na kuja pia kukubeba, sema leo saa yako inaenea. Tuko hapa natoka kikamion fulani kinatutumbanya sasa msonyo alitufundisha leo mambo ya kufa. Yeye ule anakufa pale. Yafa kwa tayari. Lufulu. Yuko na nunga kumpoa yetu, miacha tulisiki. Mungu anapenda tuangalie na tuone vitu vyote na macho ya Wakristo. Maana yake wana wa Mungu. Basi Kristo na ni Kristo mwana wa Mungu. Wanaongozwa na Roho Mtakatifu. Leo tunasoma katika vitabu vingi. Tunasikia kwa radio na kwa televizio mafundisho, kwa naangalia masheni ya mingi ya Baptista ya wanani wa Katoliki. Tunasikia mafundisho juu ya Bwana Yesu Kristo.
Mafundisho yoyote yanapoteza imani ya Wakristo wa Katolika wengi. Utu makanisa tungine tote ni Wakristo bado toko mkatolika. Chetu tulibazaa. Leo tukiongozwa kweli na Roho Mtakatifu kila wakati na kila saa mu maisha yetu ya Kikristo, tutakuwa tayari kwa kumpokea Mungu wetu amekuja kutuokoa. Mtujo kuishi namna hiyo, jo kuishi sawa kwa Kristo wenye hekima na akili. Mwenye hekima na akili anajua sema saa ni saa, Mungu anaweza kunibeba, yafaa ni kwe tayari. Ndio sababu mafundisho ya ine na ya mwisho, Mkristo mwenye hekima na akili anajitayarisha kwa kumpokea Kristo amekuja. Kutenda mema juu mtu fulani, kwenda kuangalia maskini, wa prisonier nini? Kisha sangine kuya kukubeba, ujitayarisha kukubeba juu leo ndio siku yako ya mwisho na kwa kubeba twende kwake. Mbona mimi tego ndani mimi? Tukiwa na hekima na akili, tutakesha na tutamtambua vizuri, kama tutatambua vizuri kama Mungu yupo pamoja nasi, karibu nasi hata ndani mwetu. Tunasemaka Mungu anaona vyote, Mungu anajua vyote. Mi kama tunajua vraiment avec conviction na imani, ninasema ninataka kuiba. Abanyone kuko mama, abanyone kuko bantu fulani, Mungu ananiona. Ninataka kufanya dhambi fulani. Mi kama ninasema Mungu ananiona, mimi sitaweza. Atusaidike sana Mungu kwa natuona. Hivi tutaogopa hata kumkosea, tutaogopa kutenda dhambi. Kama tunampendeza Mungu katika matendo yetu yote, hatuna tena kitu cha kuogopa hata kidogo. Kama tuko tayari, tuko tayari kufa. Kwa maana wakati wote tutakayompendeza Mungu, tupate kuacha dunia hii, sisi tutakuwa tayari pasipo woga kwa kumwendea Bwana. Sasa wale walienda kwa masomo, walijifunza. Kama unajua materia yako yote, mwalimu afanye interrogation uno, uko tayari, hautaogopa. Uko tayari ya kufanya examen. Basi ndugu zangu, tuwe macho, tukeshe, kwa sababu mwana wa mtu pasipo kukawia na kuja upesi. Sasa tunaweza kujiuliza sema, siku ya ujio wa pili wa Bwana au siku ya kufa kwangu ni siku gani? Injili ya mtume Mateo inatufundisha hivi: hakuna mtu ajuaye siku ile na saa, wala malaika wa mbinguni, wala mwana, ila tu Mungu Baba pekee. Hakuna mtu ajuaye siku ya ujio wa pili wa Kristo au siku ya kufa kwake. Ndio sababu Bwana Yesu kwa kinywa tena cha mwinjili Mateo anaendelea kutufundisha akisema, kutusopesha, basi kesheni, kwani hamjui Bwana wenu atakuja siku gani kumbeba. Tambueni maneno hii, kama mwenye nyumba angejua asema ba mwizi watakuwa leo ba mwizi wa kuingiliana, mbona pomona milango na pomona mama bibambashi, amutalala kartie mzima njoo kubachunga. Jeli akutambia kwa Bwana Yesu deja aliprevari. Kwa hiyo nyinyi na muwe tayari, kwa maana saa msio wazia mwana wa mtu atakuja. Katika kitabu cha hekima, mwandishi mtakatifu anatuambia sema, hekima ya angara iko sawa, iko na angara wala ififi, iko inaonekana wazi na mbali. Inaonekana upishi kwa wale wanaoipenda. Yafaa kuipenda hekima pa kuweza kuitambua. Yanapatikana na wale wanaoitafuta. Yafaa kutafuta hekima. Yatangulia kujionyesha kwa wale wanaoitaka. Kwa maana hekima yenyewe inawatafuta wale wanaoistahili. Njiani inajionyesha kwao kwa mapendo. Inakutana nao kila mara wanapo ikumbuka. Na hekima ile ni Yesu mwenyewe, ni Mungu mapema. Mungu ni hekima. Ndugu zangu, basi ya lazima kujua leo ni hii: tutakuwa watu wa hekima na akili tukimtafuta Mungu pasipo kuchoka na tukiambatana naye maishani mwetu hapa duniani. Hii ndio mafundisho katika Zaburi 62. Inasema hivi: Ee Mungu wangu, ninakutafuta, roho yangu inaona kiu kwako. Mwili wangu nakutamani sana kama nchi kavu yenye kiu isiyo na maji. Bwana Yesu ndiye mwangaza wa kweli.
mwende kumangazia mtu yeyote kwa njia ya habari njema. Hii mafundisho ni habari njema ya Yesu. Yeye Kristo, neno la Mungu aliyejifanya mtu, anakuja na anakuja tena leo, na hapa niko nasema anakuja katika ulimwengu huu kutafuta na kuokoa watu waliopotea. Nimeambia mbele ya misa, Mungu anataka watu wote wabaya wenye dhambi wamrudie, maana waache dhambi. Ndio sababu tunue macho yetu kwake Kristo, kwani ni yeye wa kwanza anatutafuta kwa kutuokoa. Yesu hekima ya Baba, nimeambia hekima ni Yesu. Yesu hekima ya Baba anawatafuta wale waliopotea mbali naye wapate kumrudilia. Mtu mwenye hekima na akili ni yule anajenga maisha yake juu ya mwamba, na mwamba ni Kristo mwenyewe. Na mpumbafu anajenga maisha yake juu ya mchanga, maana yake anajenga tu maisha yake juu ya vitu vya dunia hii vya kubakia. Kujenga juu ya vitu vya dunia hii ni kumkataa na kumsahau Mungu katika maisha yetu ya leo. Basi wanaohangaikia tu mali ya dunia hii ni watu hawana akili na hawana na hekima. Ndio sababu Bwana Yesu anatusopesha tena mbele ya wakati juu tusiwe hapa duniani kama watu wapumbavu wasio na akili na hekima. Tumsikilize kwanza apate kukamilisha imani yetu mwinjili ya Luka. Jiangalieni na tamaa yoyote ya kuongeza mali, kwa maana hata mtu akiwa na mali tele mamilion ile beko na detourner hata kudetourner mamilia, uzima wake si salama sababu ya wingi ya mali aliyonayo. Namaliza, bali balilala balamuke balokote kwa tabutulo. Tunasoma katika kitabu cha Ufunuo mkipindi ya 19 mstari wa 6 na 8, Bwana Mungu wetu mwenyezi ametawala mbinguni, tufurahi tushangilie tumtukuze yeye, mlimba katika wimbo wao. Furahi wimbo wa gloria nini unamjisaidia kwa sifa hii maneno yote, mwangalie dada, tunakusifu tunakushangilia tu. Ndio ni mambo ya mbinguni unasema. Tufurahi tushangilie tumtukuze yeye, kwani harusi ya mwana kondoo, harusi ya mwana kondoo ni mbinguni. Njoo tunaongojea harusi ya mwana kondoo, si wote tunayala huko. Tusikie habari njema ya kutufikisha kule kwa harusi ya mwana kondoo. Tunaongojea na matumaini makubwa. Na ule ile harusi limekuja, na bibi harusi anajitayarisha kwa kupokelewa na bwana harusi, Yesu Kristo mwana kondoo. Bibi harusi ni nani? Ni eklezia. Eklezia ni nani? Ni kundi ya bakrishe wote hapa, ni eklezia. Hakuwa na eklezia mbele ya fako na mtu na mtu. Anatuambia sima bibi harusi anajitayarisha kwa kupokelewa na bwana harusi. Manake kila mmoja wetu leo hivyo anajitayarisha kwa kupokelewa na Mungu siku ya mwisho. Temu yetu tena. Njoma nasema mwaka huu, ujitayarishe wewe bibi harusi kwa kumpokea Mungu wako. Anayekuja leo, anayekuja ile siku ya mwisho atakuwa kukutoa. Ndio maana bibi harusi anaitwa kuvaa kanzu safi yenye kuangara. Maana ile kanzu safi, ile ndio verse ya 8. Maana ya kanzu hiyo safi ni mate. Kama ulishikia mafundisho yote sasa, tuache mabaya tutende mema, tuache dhambi tutende mema. Msikie conclusion, ile kanzu ina represente hata bonaza leleta mifano, nasema wewe uliingia namna gani mwii harusi mwii nani cheti ya ndoa. Auna na nkanjo, toka hapa bada mfunga mahakama, bada mtupa inje. Ile nkanjo maana yake ni nini? Ustahili kuingia katika uzima wa milele. Ile nkanjo inasema ni matendo mema ya watakatifu. Mtakatifu ni mtu atendake zambi, eko natenda mema tu. Njoo hii conclusion. Ni matendo mema ya watakatifu, ni watu wasio na dhambi. Una zambi kwenda mjia kumungama, kumomba Mungu uru. Mwenye masikio ya kusikia. Namalizia hapa kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tunaweza kusimama tupate kuungama imani yetu kupitia sala ya kusadiki.
Namsadikia Mungu Baba Mwenyezi. Wapenzi, tunaongojea kwa matumaini makubwa ujio wake Bwana wetu Yesu Kristo. Tumuombe sana atujalie huruma yake, ili yeye aliyekuja duniani kuwaletea maskini habari njema na kuwaponya waliopondeka moyo, awapatie wote wanaohangaika katika masumbuko msaada na wokovu wake katika siku zetu. Ombe Mungu akubali kuachalia vipaji vya neema zake Baba Mtakatifu Papa Francisco, askofu wetu Yohane Petro Tafunga, jamii nzima ya maskofu, mapadri na mashemasi, tumombe Bwana. Ajili ya inchi yetu, ili Mungu akubali kutulinda katika amani siku zote za maisha yetu, tumombe Bwana. Akubali kwa huruma yake kuwaokoa wale wote wanaosumbuliwa kwa ajili yake, ili wapate kitulizo ndani yake, tumombe Bwana. Thank you.
ya mkutano wetu ili Mungu akubali kutuchalia neema zake tuwe mashahidi wa mapendo yake mbele ya watu wote muombe Bwana. Sikiliza maombi ya waamini wako, waongoze mataifa yote ya dunia yaishi katika amani, na ekleza yako ikutumikie kwa ibada tulivu kwa ajili ya Kristo Bwana wetu. Amani fora. Sasa tunaanza kipande kietu kia pili kia misa, na kipande iki kinanzishwa na matoleo. Ni mule mutaona walindamani wanachukua vidunga ndogo, na kila mkristu mweni kwa karibu na kitunga mwile, ni mule atatia sadaka zake. Tuje tumtole Mungu mazao ya kazi tulio mtayarishia kupitia misa hii kwa furaha.
kusali ndugu hii sadaka yangu na yenu mpendeze Mungu Baba Mwenyezi. Tunakuomba e Bwana, maombi na sadaka zetu tunazo kutolea kwa unyenyekevu, ipate kukutuliza. Na kwa sababu hatuwezi kusaidiwa kwa mastahili yetu, wewe utupe msaada wa huruma yako. Kwa ajili ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Sana kulenta okovu. Tukushukuru siku zote na popote, e Bwana Baba Mtakatifu, Mungu Mwenyezi na wa milele. Wewe mchungaji wa milele uachi kundi lako, lakini siku zote unalichunga kwa maombezi ya mitume watakatifu, ili niongozwe na wasimamizi wale uliowaweka wajumbe wa mwanako, wapate kuchunga kundi lako. Na kwa sababu hiyo, sisi pamoja na malaika na wakuu, pamoja na majeshi yote ya wenyeri wa mbingu, twaimba wimbo wa sifa yako, tukisema bila mwisho. Thank you.
ndiwe mtakatifu kweli, na viumbe vyako vyote vya kusifu kwake. Kwani unaviletea uzima na kuvitakasa vyote katika mwana wako Yesu Kristo Bwana wetu, na kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Na daima unakusanya taifa lako, ili toka kupanda kwa jua mpaka kushuka kwake, yatolewe kwa jina lako matoleo safi. Ndio maana e Bwana tunakuomba na tunakusii, ukubali kutakasa kwa nguvu ya Roho huyo matoleo tuliokuletea yawe matakatifu, ili yageuke kuwa mwili na damu ya mwana wako Yesu Kristo Bwana wetu, aliyetuamuru tukutolee ibada ya mafumbo haya. Yeye mwenyewe usiku ile alipotolewa alitoa mkate, akashukuru na kukusifu, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni na kuleni wote, kwani hii ni mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Hivyo kisha kula, akatoa kikombe, akakushukuru na kukusifu. Akawapa wafuasi wake akisema, twaeni na kunyweni wote, kwani hiki ni kikombe cha damu yangu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hiyo. Maana e Bwana, tunakumbuka mateso ya huyo mwana wako yaliyotuletea uokovu. Tunakumbuka tena ufufuko wake wa ajabu na kupanda kwake mbinguni. Tunaongojea pia ujio wake wa pili. Kwa hiyo tunakutolea kwa shukrani sadaka hii takatifu ya uzima. Tunakuomba uyatazame matoleo ya eklesia yako, uitambue sadaka uliyotaka kutulizwa nayo, utufanizie sisi tunaolishwa mwili na damu ya mwana wako na kujazwa Roho Mtakatifu, tuunganishwe naye kuwa roho moja katika eklesia iliyo mwili wake Kristo. Yeye mwenyewe atukamilishe, tuwe kwako sadaka ya milele, ili tupate kukaa pamoja na wateule wako, kwanza pamoja na Maria Bikira Mtakatifu sana, mzazi wa Mungu, na Yosefu mtakatifu mume wake usafi bora, tena pamoja na mitume wako watakatifu na wafia dini wako mtakatifu Augustino, msimamizi wa parokia yetu, na watakatifu wote, twatumaini maombezi na msaada wao siku zote. Hii inayotupatanisha nawe
Iwalete watu wote amani na ukovu. Uisimike katika imani na mapendo. Eklesia yako inayosafiri hapa duniani. Umulinde mutumishi wako, Papa wetu Francesco, na askofu wetu Jean-Pierre Tafunga, na maskofu wote, mapadri na mashemasi, na taifa lako nzima ulijotipatia. Usikilize maombi ya jamaa hii ya waamini wako, uliotaka wasimame hapa mbele yako, Bwana mwema, kwa huruma yako, uangwanishe nawe wana huko wote wawe kutawanyika popote. Wapokee kwa wema katika ufalme wako marehemu ndugu zetu na wote waliofariki dunia hii katika mapendo yako. Nasi twatumaini kwa kuunganishwa nao tusibishwe utukufu wako milele. Kwa ajili ya Bwana wetu Yesu Kristo, katika yeye unaijalia dunia mema yako yote. Kwa ajili yake pamoja na ndani yake, iwe kwako tuwezi kuchoka kukomba huruma Mungu wetu, juu na sisi hatuchoke kutenda mabaya. Kwa maana tunakuomba msaada wako ukitutumia Roho Mtakatifu atuongoze katika maisha yetu, tuwe kweli wa Kristo katika matendo, si wa Kristo katika kusema tu kile. Kwa maana tunakulilia tukisema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako lisifiwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyiwe duniani kama mbinguni. Utupe leo chakula chetu cha kila siku. Utusamee makosa yetu kama tunavyowasamee waliotukosea. Usituache kushindwa na vishawishi, lakini utuopoe. Bwana tunakuomba utuopoe katika maovu yote. Utupatie amani katika siku zetu. Utusaidie kwa msaada wa huruma yako tuepuke dhambi siku zote na tukingwe na masumbuko yote. Maana tunaongojea kwa matumaini makubwa heri ya kuja kwake Kristo Yesu Mwokozi wetu. Bwana Yesu Kristo, uliyowaambia mitume wako na wachia amani na wapa amani yangu, usiangalie dhambi zetu sisi, lakini imani ya eklesia yako, ukubali kuijalia amani na umoja kama vile unavyopenda wewe unayeishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe nanyi siku zote. Zangu katika mapendo ya Kristo, mpeane amani. Ninampatia amani kwa mbali, nasema je se barrier amani.
Mungu aliondoa dhambi za dunia ili wenye kualikwa kwa karamu hii ya Bwana. Bwana thank you.
Amani, furaha. Sasa tunafika wakati wa kumpikia Mungu aksanti. Tutampikia Mungu aksanti katika paroki yetu ya Mtakatifu Augustino kwa namna ya pekee kwa kumpokea baba akina askofu. Tutampikia tena aksanti kwa mema anayotutendea kupitia misa hii. Tutampikia tena aksanti kabla ya juma mzima aliyotukinga na kutulinda. Kumbe kwa moyo wa ibada tunalikwa sisi wote kusimama kwa furaha na vikelekele tukiungana na waimbaji kwa wimbo wa shukrani.
Sisi tuliolishwa chakula cha roho, tunakuomba na kukusie Bwana, kwa kuwa tulisharikia fumbo hili, utufundishe kupima kwa hekima mambo ya dunia na kutafuta zaidi mambo ya mbinguni. Kwa ajili ya Kristo Bwana wetu. Wapendo wa Bwana, amjambo. Jambo tena. Neno langu ni neno la kuwapigia aksanti. Merci. Merci ya nini? Ya kunipokea kwenu kwetu. Mbele ya kuya huku ya fakure aweleze ni muuliza ulizo gani. Unakumbuka? Eske kwenu kuku mabash au mshakweka malata? Jusqu'à présent, nous n'avons pas. Nous n'avons pas ma bâche, nous n'avons pas de famille. C'est une idée. Si je suis en train de me dire, pourquoi nous avons gagné la dernière fois? Nous avons dit, nous avons fait un niveau. Comme je suis en train de me dire, nous avons fait un flash. Je suis en train de me dire, nous avons visité, nous avons fait deux ans. Kuba Mourouache, pour le coco Daniel Nwapi. Saint-Amand, nous avons quitté la catate. Quand nous avons coulé, nous avons mis en ligne, nous avons mis en ligne, nous avons mis en ligne. Pour que la paroisse, quand nous avons visité M. Parker, la même chose. Nous avons fait un bout de côté, nous avons fait un bout de côté, nous avons fait un bout de côté, nous avons fait un bout de côté. Ma kado yote mnaleta wakati ni kwa kukilwa na kuba alikuwa analeta na mbuzi na mankondolo shiweka barisa unipatia mbombe ilikuwa kuvira na kuba alikuwa ananipatia tuseme na mbuzi kwa nenda ngambo ile ya mapori tusa mbuzi tusa mekuleta nkinga kuleta tukutuku kuleta motoka no. Mungu na furaha ya sema niko na kwa kumitembelea. Kuko baskofu ba mingi, kuna pitisha mienji mingi ya kuenda mubulaya, kulomba makuta, juu ya kwa kusaidia diocese. Mini sema kambela, inaweza kwa kiburi, abe kiburi juu ya batoto yangu, banajiweza. Beko na namu. Kuna pita juma moya, kulikuwa askofu wa kuchumbe, muna ya chumbe. Ni diocese ya uyu ero etu Lumumba kubatetela. Ni askofu wa kubatetela ya mtetela. Alikuwa wakati tukua kufungula ifodo. Juu ye ni president wa gestion ya kule kukole ka ifodo. Banki yetu ya Senko. Alifika mbele wakati njua pumzika na avizite kidogo tumakaji kiloko toto ifando pumbashi. Alifika na hapa. Aliona iki anauliza sema pakujenga hii mlipata makuta amesema paka yetu yapo mashikini ya msoko ndio tunaenda Sainte Virginie mimi namwambia ni paka ba Kristo balijenga chikolomba talumea bulaya namonesha centre pastoral pourquoi ba missionnaire bali décourager ba Kristo asema mko ba mashikini mshifuate ile monseigneur tafunge pana miambia chafai kipi na kwambia mtu kwa mashikini na yeye ni matushi. Sasa wewe mashikini wewe. Tunayenga. Shikulombe hata dolari kubula hata moya yole naishi. Mwipikie mikono. Hapana sema batoto yangu mshangaike pale nitaenda mkonje mkonje njo mbulaye. Tando kwa makuta tutayenga nyumba ya Mungu. No! Shebenye. Inakuwa miaka 10 niko Shebenye metropolitain. Tunayenga manyumba ya Mungu Kalebuka wapi na tumakuta yetu ya bumashikini. Mipikie mikono mwenye. Bo
Pale nikuwa kukilua kinga hii, nipasha kuandika kwa Alemanya. J'ai besoin de ya kinga makumi mbili au 40 ya bakatechiste. Melo anani chambula banatuma. Niko besoin ya mamoto ya ba paroisse fulani. Ile yote mamoto mankinga leo hii ni mweye mko naleta. Tuna patia wapi. Bamule kuma mission juu. Chia tuweze kutembea na kinga huu mbatakuwa bule. Miselabe chweze kumpatia pikipiki tukutuku. Moto atembele mvile. Bata mkonga. Donc ile mamoto mko naleta. Tuna peleka maile mamission yetu ya kule kupori. Kuko bakirebe kwa hapa. Tamo diosizi yetu. Barikuwa kule kuma mfunga. Aba kukwe na moyen de locomotion. Aba kukwe ata moto, ata nkinga, ata motoka. Mwema na mambia sana mwende mkatumike na mwangari wa Kristo. Kuma una na nkinga, una na moto. Utatumika na mwangari. Leo ni mweye muko na uza mankinga na mamoto. Mishilombe kubulaya. Tango nilifika hapa. Motoka ya kwanza nilipata. Ya okazion, ya Dubai. Ekonome kwa hapa. Asimami. Pale ni kwa kwa jiteur. Ben nuja kaka jeep kwa mwaya kwa Dubai. Kwa okazion. Mina kwa archeveke. Mkristu mwaya na nipatia. Motoka ya sasa. Akupite mweji. Mwingine na nipatia. Nitakuwa na maprado ngapi. Niko na ujisha yu. Na uza miotoka ya okazion ya bapadri ba mpori. Kama kuna temanyaji wa seme hapa. Na kaburia vale ba mpori. Na kuna kuna. Niko mishitembeake na ele prado. Mkristu mwaya ni nipatia. Mwisha kwa nama prado kwa maningapi, niko na ujisha, niko na moya hapa sasa. Na ule ni mpatia sema, aina ya kusuma antanka archeveke, ni yako asuma baba yangu, pale utaisha manda, utenda nae. Ule mkristo ni mpatia ele motoka, niko na prado mishitembe yake nae. Me wakati tunakwaka na mavizite ya bantu saba, nonsu, anakuya ni mumotoka yangu, anatembe yaka, tunamwe mumotoka na shika putama ele motoka, yaba kristo. No. Juhu ya nina sema yote ele, mina furai. Muko bantu makutoshana haya. Sabule unoza kuzala mtoto. Visitoru mwaya kwa rafiki yako, nasa tuende tukone mtoto yangu. Muplato. Na kwa kuna sema, alizala kweli. Na kutanisha kule yari mpokelea, makado, bitu gani. Unamutosha ule visitor, unamutosha baba yako. Haya. Ule askofu alikuwa kutembea, wakuchumbe. Nama naliona bintu saibi. Aliluyende na maparua singine. Bana mpatia na maenvelope. Askofu mjima alinyambia miteke. Alikuwa preske na machozi kumacho. Asima mjiosezi yetu sheba mpori. Utahipata wapi ya namna hii. Na bapadri na hii akili na hii mapendo. Patia askofu wa envelope. Na bali mpatia maenvelope ya mingi. Shitalanda. Juhu alinyambia. Mwe bapadri mungu pali mwipikia na mwe mikono. Juhu mwilintosha haya. Bo, ya mwisho ni hii. Beko na nikatacha niseme. Juu ni mubaya. Memina pasha kusema. Juu, inawezikana imara ya mwisho mina miona. Minisha kuandika mi kwa papa sema. Juu, idroa kano. Kama skofu anafikisha miaka 75. Anapasha kuandika. Niliandika manajigu sema tulipata barua. Na lewe hii, kunapita miaka 3. Ama nyambia sima wende. Kuko moya alianjika nyuma yangu. Kuko prison kwe mwana 5. Alianjika kupita ata mwenji. Bana mjibu ye. Anaonda kumujika. Mibala. Murini loka. Bana katala kunyacha. Mbo. Tunangolea kongre. Mbele wa sima kongre. Mungu tena analoka. Bana leteche malari. Bana reporte du nani. Kumbe na kuenda. Na reporte. Na waza. Mibile na waza. Nimara ya mwishu mutajiona. Juni wende kumiona. Kisha 3 ans. 3 ans, mitakuwa milisha kuenda baye. Merci ya kazi ile, tulitumika na mwe. Ile centre pastoral inaonesha sema, ba Kristu ba Lubumbashi, banesha kukoma, aina kukinwa katika ibani. Tunayengele nyumba na tule tumashikishi yetu, tuma 50 francs, tuma nini, sikuomba ata 1 dollar. Bale kuna wakati bakuye kule kweveshi baone vile tunayenga chintu. Kina shimama na ile centre tutaita centre pastoral ya umoja. Nijuu tulikuwa katika umoja. Baba skofu na miambia, munaitikia, munafanya. Miku mengina makuleti, atashikia haya, tunaishi ya centre pastoral.
mwana mwangalia centre pastoral ina hivi. Aisha hapa majua ya nini, baliuza makalashi, ayeneye, pourtant ule mwenye ingenieur anaenda na ye mushimu, analeta mamezuri, ikweneye, tunafika, asama tuweke makalashi, abiene. Njoli natoka wisha, sini vile ekonomu, na ekonomu aliendaka na ye muhaina muswisi, mushimu. Sina wali kuyaka, kuwe na ye bakone, ala baronda kutla bintu bibaya, njopele minakawia. Minasema bongo. Baruza kama fenetri binibinene ulikuwa tuloko. Tuloko. Njoo tunafanya komandi ingine yafaa yongoleye, batume, bifike, turipe duane. Paski machiku maduane mkwe ekleza katoliko na pakuripa. Nina taripa. Paka mwenye. Nashitifimi ya makuta. Mina fabrika kwa makuta. Mina makuta ya. Merci sana mafaya kwa ile kaja. Mbuna tumika. Mungu wa baripa. Nyongeze ingine. Niulize moya ya mwisho. Umwanzo wakati nifika mudiosezi hii. Nikuwa nafanya gizesisi moya. Zangini ba mama bata nishikia. Kalashishi moya. Ba mama ba moja bata yalijifuza. Ya kuweza kuona kama kati yenu unafamiana. Kama na baba mtu moya unayua hui fulani. Anekalaka wapi. Jina yake ni nani. Amwishi kusema tuko batu ba famii moya. Famii ya Lubumbashi. Kama msemesha nake, kama mko lake pamoja, kama mko na ukabila, est-ce que curé? Hapa sasa leo mimi sitafanya. Lakini wakati unaenda kama masevé, mnaendelea kufanya ile kalashishi. En tout cas, monseigneur, mimi na visita kama CV, mimi kufanya ile exercice mnafanya kama mshafanya kwa. Nikosa, anaungama mbele yenu afanyaki. Tu ni kuba oblige ba Kristo ba famiane kufamiana aifai tu paka basi ni kabila moya uko no kufamia somo ni wa museve yetu vile manazoeana shiko ataona mama fulani au baba fulani museve si tu kama nasema ule baba ni mujane hivi mshimoni hii semeni mshimoni hii semeni mwingine mshimoni kwa mtakatifu na mwangatifu wende ukaangalie mbele kwako kwenda kufika kuna nona baba yako malari tabaka. Kama na yuana, mutanza kukontrolana sans le savoir. Sa vile mama mbele kupatia batutu chakula, anakontrole, bote be kwa hapo. Kazadie kwa hapi, kasongwe kwa hapi. Mungole mbele, ule mutamuima. Na museve ni vile. Yafa mujuane, mufamiane, juu ya kweza kusadiana vizuri. Juu mukifamiana na kutembeleana mtono soli, ule fulani, ni maskini kwake, ana biote bia lazima. Siku mwa Roho Mtakatifu anakuangazia nikampelekea kwanza ka kitu fulani ndio na kwake akanako na katala ukatae. Mbona nampelekea? Tuli mafundisho plus moins tayari leo nilimpatia. Kama mpendani kati yenu utapenda pa kule wa 100 km. No, upende mbele wa msevé kisha utapenda ule wa 50 na wa 100. Wamesikia kusikia? Mie nilikuwa kutumika mimi nashika na njana mnanitumikisha mnanisemesha bia mingi. Mbo mniswanyie kisha pre. Bule. Msimame Mungu awabariki aina mie Mungu kwa mikono yangu. Bwana awe nanyi. Mungu mwenyezi na mwenye huruma uwabarikie kwa wingi. Kwani nyinyi mnasadiki ya kama mwana wake amekuja zamani na kutumaini kama atakuja tena siku ya mwisho. Sabili niwafundisha. Naye awatakase nyinyi kwa mwanga wa ujio wake. Amen. Amen. Katika maisha haya ya sasa awaimarishe nyinyi katika imani. Awafurahishe kwa kitumaini.
awajalie mapendo ya kweli. Sasa mlishikia tena mafundisho. Amen. Ili nyinyi mnaofurahi kwa roho ya ibada kwa ajili ya mkombozi wetu anayekuja na kujifanya mtu, mjaliwe tuzo la uzima wa milele yeye atakapokuja tena katika utukufu wake. Amen. Nayo baraka ya Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu iwashukie na kukaa nanyi siku zote. Nendeni na amani ya Kristo. Thank you.